Hello guys, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo nakwenda kukuonyesha trick nyingine nzuri sana. Leo nimewakumbuka wa bet power, nimewakumbuka wanaotumia bet power ili niweze kuwaonyesha baadhi ya trick hapo ambayo itakwenda kufanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Cha muhimu tu ukae kunisikiliza kwa makini na kunifuata step by step, then utafanikiwa katika gambling, okay? Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa hayo maandishi mekundu au meusi, basi utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikiweka video yoyote, basi utakuwa wa kwanza wewe kuweza kuipata. Kitu pekee ambacho natakiwa kukifuata hapa, nataka nikuonyeshe kwanza hapa, kwa maana tunakwenda kutumia mbinu ili kuweza kuwaepuka robots wasijue nini ambacho tunakwenda kukifanya, kwa sababu wakigundua nini tunafanya katika hii account, manake inakuwa ni rahisi kukuletea odd fake ambazo sio real odds, ambazo wao wanaziconvert tu kwa haraka na kukusogezea ili zikushawishi wewe kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana pindi tunapokuwa tunaandaa mikeka yetu. Kwanza kabisa, mimi nitakuja hapa kwenye sports ambapo wamesha arrange game za kutosha. Baada ya hapo nitakwenda kuarrange hapa kwenye O/U, which means over and under. Hiyo ndio maana ya huo mkwaju hapo. Sasa ninakwenda kugusa hapo na apply, manake ili niweze kupata game ambazo zimeshawekwa katika mfumo wa over. Sawa, kama tunavyoona hapo. Trick yetu ya leo ambayo tutakwenda kuitumia trick, tutatazama katika sehemu ya over 1.5, yani kama hapa. Tutatazama sehemu ya over 1.5 kama hiyo, alafu tunakwenda kuchagua over 2.5, lakini kwa kupitia hii over 1.5 tutakwenda kuichagua over 2.5, manake goli 3 zipatikane kwenye mechi husika. Sasa tunafanyaje sasa? Na hiyo over 1.5 inabidi iwe na odd kuanzia ngapi? Ndipo unapotakiwa upaelewe kwa umakini zaidi ili usiweze kukosea choice. Sasa haijalishi hiyo over 2.5 itakuwa ina odd ngapi. Cha msingi tu uhakikishe over 1.5 pana ile odd ambayo inasema strategy kwamba kuna odd ngapi ili uweze kuchagua over 2.5. Kwa hivyo ni vya kuzingatia zaidi. Acha nitafute game ambayo mojawapo yenye okay, naona kama hii game nilishaichagua hapa. Hii game tumeona au ni Blesha under 19 pamoja na Pama hawa. Itazama vizuri hii game, lakini tazama section ya over 1.5. Over 1.5 ina odd ya 1.13. Nataka uelewe vizuri zaidi hapo. Utakapoona over 1.5 ina odd kuanzia 1.19 kushuka chini, isipande juu. Yani isiwe odd ya 1.20. 1.20 kutoa goli 2 huwa inasumbua sana. Mara nyingi inasumbua sana. Kwa hiyo lazima uwe makini kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kwanza unatazama odd ambayo imeanzia 1.19 kushuka chini, manake 1.18,
moja ya 17, moja ya 16, moja ya 15 mpaka moja kamili. Hiyo game nenda kachague option ya over 2.5. Kama tunavyoona hapa ina moja ya 50 na moja. Ni odi nzuri tu. Kwa hiyo inaweza kukupa hiyo matokeo vizuri kabisa. Ukiona zaidi ya hapo usichukue. Hapa kuna hii ambayo nayo ina odd ya 1.07. Goli 3 ina 1.31 kama unavyoona hapo. Kama hii hapa goli 3 ipo 1.20. Mimi siichukui kwa sababu zangu za kimsingi. Hapa tunaona hii 1.12 over 1.5 alafu goli 3 ina 1.47. Yes, unaichukua. Hii itakusaidia mno. 1.20 kama hii achana nayo, kwa sababu mara nyingi inaweza katoa, lakini huwa sipendi kutumia ambazo zinakuwa na walakini. Kama hii hapa tunaona ina 1.59 goli 3. Yes, ni nzuri. Hapa tunaona kuna hii hapa goli 3. Yes, hapa tunaona kuna hii hapa moja ya 50 ambayo ni hii hapa. Sorry kidogo kwa sababu simu yangu kidogo nzito na mambo mengi. Ngoja nitafute na game nyingine wala uzifike tu game kadhaa. Alafu ni kukodi uweze kuitumia. Hii kanuni guys inafanya kazi vizuri, unatakiwa tu kuwa nayo makini zaidi. Hapa naachana napo. Naona hizi timu 6 zitatosha, kwa sababu ninapoendelea kuscore wananiletea tena game ambazo nilizozichagua. Nini maana yake? Hawa ni wajanja sana. Kwa hiyo wanahitaji sasa kunitoa kwenye reli. Kwa hizi chaguzi ambazo nimezifanya, wameona kama kuna kanuni fulani naitumia, alafu wao hawajaipata hiyo kanuni. Kwa hiyo wanaamua kurudisha game ili watafute waweze kuconvert odds kama nilizozichagua ili waniletee tena kwa chini. Guys, hao watu ni intelligence. Hapa nacheza na robots ambazo zinatumia akili kubwa sana. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa hicho kitu. Mimi nitaacha hapa kwa sababu nimeshagundua tayari wapo katika akaunti yangu wanajaribu kuangalia na kuperuza amezichagua zipi, ndio maana wanazirudisha. Mimi nimesha scroll imepanda juu na kuja naikuta tena chini tena, manake wanajaribu wameniwekea yani kama ukuta kwamba huyu azione kwanza hizi wakati hizi tunaziconvert. Guys, huwa hawa watu wanatumia akili nyingi sana na wanatumia pia pesa nyingi kucreate hizi robot hizi ziweze kufanya ukaguzi kwenye kila account ambayo mtu anatumia kwenye betting. Kwa hiyo mimi nitaacha hizi ambazo wao walikuwa hawajazispy bado. Na nataka tu nikwambie kitu kimoja. Ukiona hii NA maana yake hii game ndo iliyotumika wao kuihold ili waweze kunisogezea odd. Ndio maana tayari hiyo odd wameshaiondoa hapa.
Kwa tafsiri yake wanasema hii game imeshaanza. Hawa watu wanatumia akili nyingi sana. Hebu ngoja niitoe hii. Ngoja niitoe hii. Yes. Basi hizi ndizo ambazo tutakwenda kuzitumia leo. Hapo naona kuna 180 na okay, nimeassume tu jamani, nimeassume tu kwamba umeweka 25 kwenye hii odds. Sasa acha nikupe kodi. Hii inaweza kukusaidia leo ukaamka na kibunda. Kodi ni hii hapa. KYCP14D. Hii ndio kodi yetu ya Bet Power leo. Tuna odi 7 ya 62. Okay guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikiweka video yoyote, utakuwa wa kwanza kuiona. Thank you so much.